anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe. Habari yako kama mkubwa? Eh bwana fresh, nipe habari. Ah bwana, namshukuru Mungu. Mbwa unamjua? Mbwa? Mbwa namjua. Nipe sifa moja ya mbwa. Asipa sifa kubwa ya mbwa kwa kweli ni kubweka. Ni kubweka. Kubweka sana. Kubweka sana. Yeah. Basi kusoma unajua bila shaka. Soma najua. Unasoma shule gani? Mimi ninasoma shule ya Mtonga Kilimani. Kilimani jini hapo. Umeshefu ngapi? Mimi msingi nimesomea Kilimani, alafu sekondari nikasoma hadi 4. Hadi 4. Kiwa. Ukaajiliwa? Ah, nimejiajiri. Safi wewe. Kikubwa ni kujiajiri, watu wapate hela. Waoneshe basi wa Tanzania kwamba umefika form 4 bwana. Chukua karatasi hapa wasomee. Soma kwa sauti kabisa. Nisome kwa sauti? Hapa kutuseme tu. Sasa kwa kifupi. Unasoma? Nimesoma lakini sasa hebu kidogo nitoe ufafanuzi wa hii kitu. Ah, yani soma tu. Fuata maelekezo. Jibu maswali mawili unajibu kweli mawili. Nisomee hii sentence hapa. Ah, usioneshe watakuja wengine. Sasa, sasa nimekuelewa. Uko na msomi hapa bwana Kilimani. Maliza utata. Yaani utata unakujaje? Napenda nitoe maelezo kabla ya kusoma hiyo. Bado unataka usome. Kumlazi. Hapana cha kumlazi. Kumlazi. Kumlazi makataliwa. Waoneshe wa Tanzania bwana na marafiki zako pia pembeni wanakusikia. Thibitisha kwamba unajua kusoma. Yaani kudhibitisha sababu tuseme kwenye hii mimi tuweke wewe. Afu ni afu tuendelee. Eka wewe unaniunguza. Asa. Kuna changamoto kidogo. Kuna msomi, niko na msomi. Kuna changamoto kidogo utakuwa umenipa. Kwenye maandiko. Mwandiko unaonekani? Yanasomeka kinyasoma, wasomee. Nianzie basi hapa mbele. Chagua rafiki yako aje kukusomee. Kiongozi wangu labda. Kiongozi? Katibu. Katibu bwana ameteuliwa na mshikaji. Njoo tusomee bwana. Je, kamati imetulia imetuliza vichwa na kutafuta kiongozi msomi? Katibu. Katibu njoo bwana katibu. Samani katibu kiongozi. Ngoja nisoge nayo. Ngoja nisoge nayo. Kiongozi sifa kuu ya kiongozi ni msomi. Sasa kijiwe hiki je atatuangusha? Ondoke kwanza kamera. Haya sawa. Sikia, sikia. Mimi kama kiongozi. Kiongozi ana mamlaka ya kuteua vijana wake kumwakilisha yeye. Ni nzuri. Sasa mimi kama kiongozi. Piga makofi kijana. Namteua kijana wangu huyu kuniwakilisha. Mwakilishe kiongozi. Hakuwepo kwenye mkutano. Sawa. Kutokana na hekima na nidhamu ya kiongozi wangu. Ndio, namwakilisha. Bali kutekeleza japo ni kinyume itakuwa hajanitendea haki. Ndio. Maana sasa tayari nitaacha kusoma hapa ndicho kitakacho kitu kitakachonifanya ndio nitakuwa mimi hivyo. Sasa ubadiliki. Nitabadilika kutokana na maandishi. Sasa tu labda siwi niseme kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza? Eh. Hata kwa Kiingereza. My name is. Na my name. I am. Unajua nitoka sana shule. I am inakuja. Fanye tu kitu kimoja. Kumrazi lakini jamani. Hichi kijiwe una cheo gani? Kumrazi mimi cheo changu kwa kweli wanachokijua jamaa wewe ni katibu na mwenyekiti lakini mimi kuna cheo kinachoitwa kihelehele. Kihelehele. Mimi ni kichagua mwanao mwingine. Mwanangu hapa ndiye mchagua sasa. Eh. Hey, mwenye cheo cheo. Ah mwenye cheo. Mwenye cheo mwenyekiti alikuepo. Mwenyekiti alikuepo. Huyu anedambua? Ah. Ah huyu ni mjumbe tu. Ah huyu ni mjumbe. Ndio tu kama kufagia fagia hapa tunamtegemea kwa hiyo. Haya mwakilishi achana upiga chini wote wakilishe soma. Nisome. Nasoma kwa sauti. Ndio. Muweze kunisikia japo sio matusi lakini ninachokisoma hapa ndicho kilichoandikwa. Wajua wa pembeni kushoto na kulia na nyuma yangu na mbele ndicho kilichoandikwa. Msije mkamaanisha kwamba ninasoma kwamba ni mimi ndio nitakuwa hivyo. Hii karatasi imeandikwa mimi ni mbwa. Sasa nataka kujua wewe ni mbwa kizungu au ukoko? Ah mimi ni mbwa wa Kiafrika tofauti na ukoko. Ni mbwa wa kibongo. Bwana hii hapa ni utani. Shida yangu ilikuwa ni hii tu bwana. Sawa. Unaelekea wapi sasa? Sasa hivi mimi naelekea Mtonga. Bwana haina noma mbwa anaelekea Mtonga. Kizungu? Yeah, dog. Wah, yani wewe ni wa Kiafrika mbwa wa Kiafrika? Wa Kiafrika. Yeah. Sifa moja ya mbwa wa Kiafrika. Sifa ya mbwa wa Kiafrika ni kulinda mageti. Basi mwenyekiti anakuzungumza amesema ile jina yeye amelipenda na anataka amwachie kijana kwa maana aitwe. Ile jina umempa kijana wangu.
Bwana kiongozi anasema, bwana umesikia? Kuanzia leo utaitwa hilo jina umempa kijana wangu. Kwa hiyo ndo yeye amesema ni mbwa. Sasa nataka wewe uconfirm. Kakiri yeye mwenyewe. Sio mbaya tutamtumia hivyo kijana wetu, ni kijana wangu. Toa tamko. Tutamtumia hivyo. Basi bwana. Kuna la kuzungumza ana kiherele. Agerele ndo basi tena. Sasa hivi ni mbwa. Soma kichwa andiko. Kiongozi si siamanishi kwamba kiongozi umenifanya mimi niwe mbwa au mimi ni mbwa, ila nimesoma kiongozi kutokana na maandishi yaliyoandikwa kwenye karatasi. Hilo jina itakuwa sio lako. Basi mwingine. Kiongozi amekataa bwana. Hapa ni kijua gani kimwanangu mwenyewe? Naam. Jina la kijua. Ni kijua cha Mkuyuni sokoni. Bwana Mkuyuni sokoni hapa tulikuwa tunamsaka dogi. Lakini hii ni moja ya utani bwana. Tunafanya tu masiala watu maisha yapate kuendelea. Anataka utani. Huyo kamata. Kamata. Una utani wewe?